hapa jioni ya leo. Tunaitisha neema na utukufu na roho wa Mungu. Kila roho kila inaweza kuja hapa. Ukapotea na njia saba kwa ajili ya utukufu na neema na baraka za Yesu. Haleluya. Sema Yesu anaweza. Yeah, bendera yake Yesu sasa inapepea. Bendera yake Yesu sasa inapepea. Yeah, Mike wanaimba. Mike wanaibia. Yesu Kristo Bwana. Mike ni kama Mungu. Mike ni kama Mungu. Mike ni yule baba alishinda shetani. Shetani alitaka kuchukua mamlaka yake Mungu. Mike yake ndio akapigana na shetani. Shetani akapiga vita tena na kashindwa na Mike. Mike na juu yake kule mlima. They defeated the dragon. The devil want to. The devil wanted to do a cookie tan in hell. Michael the archangel with his army Jesus. He fought back the dragon and the dragon fought back. Michael the angel and his army defeated the dragon. Ha! Raka yanda kulo. Kala kulo pikila hi. Ikili kuni ya kalabuka. Kulo buki. Akulo nyika kulo bai kuloka. Kulobu kichikala kulubika ikilika. Hey, Michael, you look like God. Michael means God. The name Michael means like Jesus, you know? Yes, Michael was the archangel defeated the dragon. And the dragon was his voice in the heaven. It is in the Bible. Hey, Revelation chapter 12. Ah, la kala kuloba kinika. Oh, kuloba kinemu kula kikuka. Makala muka. Eh. Eh. Bendera yake Yesu sasa inapepea. Jesus, you're the coming King. Jesus, you're the King we know. Jesus, you're the coming King. Jesus, you're the King we know. No other Messiah, no other Savior we know. We know. Hallelujah. Lika kaindi shika ikulu. Every knee shall bow, every eye shall see him. Every knee shall bow, every tongue confess. The book of Philippians, yeah, asola. Every tongue confess, every knee shall bow, every tongue shall confess that Jesus is the Lord. Even the worship of Satan will confess Jesus is Lord. Magnify the Lord, Kenya. Magnify America. Magnify Europa. Bendera yake Yesu. Bendera yake Yesu. Bendera yake Yesu.
When we go back, Jesus, you bounce us back, Jesus.